kuendelea mtumishi wetu aweze kudurisha na kile Bwana ameweka ndani yake kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Na kwa bianga dawa ya kufanya uzizeeke sana ni kucheka. Wakati wote ukikaa na smile ni fakti ya utazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Unaonanga mimi hata kama hujanichekesha na kaa nikicheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kusikia neno la Bwana ili tupatie mtumishi wa Bwana nafasi nzuri. Kwa maana sisi tunajua ni siku gani. Amen. Kila nilijaribu mwaka uliopita ikanishinda, mwaka huu haitanishinda. Amen. Kwa hivyo weka mikono yako vizuri, pigia Bwana Yesu makofi vizuri. Pigia Bwana Yesu makofi vizuri jamani. Hey! Pigia mtumishi wa Bwana makofi, Mwalimu Bishop. Ai. Bwana Yesu atujibe. Piga makofi ya Bishop vizuri. Welcome. Nene nina endelea, ninazidi kutembea, mambio ya sikie. Hey. Bwana omba kuinuliwa na kupandishwa juu. Haleluya. Amen. Asikubali kukaa mahali ya mahali wengine walikaa. Sema sitakaa mahali wengine walikaa. Sitakaa mahali wengine walikaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema ni siku yangu. Ni siku yangu. Ninataka tuingie ndani ya washami ambao wamekalia baraka zetu. Tusichukue by fire by force. Haleluya. Amen. Hatutakaa nje tena. Soma Biblia kwenye kitabu cha Wafalme wa pili mstari wake ni wa 7. Wafalme wa pili 7. Wafalme wa pili 7 mstari wa 3. Haleluya. Fungua haraka kidogo. Ukifika utasema amina. Wafalme wa pili 7. Wafalme wa pili 7 mstari wa 3. Amina. Tusome kitabu cha Wafalme Wapili 7 mstari wa 3. Inasema hivi. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Bwana asifiwe. Amina. Kulikuwa na watu wangapi? Wanne. Tunaosoma na Biblia. Kulikuwa na watu wangapi? Wanne. Wenye ukoma wanne. Wakamwizana, mbona tukae hapa hata tufe? Mbona tukae hapa hata tufe? Bwana asifiwe. Amina. Tuliposoma neno la Bwana likisema kama kuna kuanguka kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hawa watu wanne walikuwa na ukoma na wakasemeshana mahali walikuwa wamewekwa, maana walikuwa wamewekwa mahali pamoja ili wafe ama wafanye nini watafanya. Lakini wenyewe walikuwa wako na nguvu. Nasi sasa ilikuwa sawa. Ni ukoma tu walikuwa nao. Na wakaangaliana, wakaulizana, kwa nini tukae hapa tufe? Sema ni mimi huyo. Ni mimi huyo. Haleluya. Amen. Hautakaa mahali hapa mpaka tufe. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hautakaa mahali umekaa mpaka ufe. Mbona tukae hapa hata tufe? Mbona tukae hapa mpaka tufe? Na tukisema tutaingia mjini, hiyo ni namba 1.
Yes. Hallelujah. Amen. Na tukiingia? Na tukisema tuingie mjini, mjini mnajaa. Tukisema tuingie mjini kunajaa. Najaa itatua. Najaa itatua. Nasi tukika hapa tutakuwa. Amen. Akaniambia wewe sasa kuuliza unajidharau vipi wewe? Umejidharau vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah. Amen. Ninaongea na watu ambao watachukua hatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitaka kuona Mungu akiwatoa kwenye hali mko, ujiamini vile ulivyo. Amen. Na ndipo sasa nikakwambia, usikawai kuja hapa kuniambia tuombe kwanza 1100 kwanza biashara. Utiamini. Bwana asifiwe. Amen. Uliza kwanza kwa elimu. Amen. Hallelujah. Amen. Nilikwambia hakuna pesa ndogo iliyonenewa unabii. Hakuna pesa ndogo iliyopewa kwa madhabahu. Hakuna pesa ndogo iliyounganishwa na arka ya Mungu. Hallelujah. Unaweza kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema tutainuka. Tutaingia kwa kambi hawa hawa washami. Wakiona watu wa watu. Hakuna mtu ameamua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna wengine hapa wanauoga. Kuanzisha chama uko na uoga. Ama nitaanzisha nianguke. Ama nitaanzisha nishindwe. Hautaanguka kama unamwamini Yesu. Hallelujah. Amen. Wakati wako tayari kuanzisha. Hapo wengine mko hapa. Mlianza biashara mkafunga. Ukaona mimi sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mwaka huu by fire by force by authority uinuke tena. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia 60 inuka uangaze. Maana nuru yako imefika. Na utukufu wake Bwana umekujia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio wakati wa kukaa chini, ni wakati wa kuinuka. Na uanze kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Si uniangalie vizuri, sema amen. Amen. Wakati unaamini Mungu alima na Mungu anafanya kazi. Anafanya kazi. Leo ninataka nikutume na neno la kinabii. Enda uanze kazi na itafaulu. Amen. Maana neno la Mungu limesema hivyo. Na wale kazi yako ilikuwa imezimika. Enda sasa kwa my fire my soul. Kwa sababu itainuka. Zaidi ya vile ilivyo. Amen. Wenye walikuwa nashika maeneo yenye huko wanakuondokea. Haleluya. Unaenda na miliki mahali pa kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo usikue mtu wa mshangao. Mwambie wazako sitakuwa na shangao. Hata ukiona mtu ameweka kitu unasema hey. Yaani kuna watu duniani walibarikiwa. Akina nani? Mimi ndio nimebarikiwa. Amen. Kama kuna mtu amebarikiwa? Mimi. Kwa sababu najiamini. Haleluya. Amen. Sema sitawashangaa watu tena. Sitawashangaa watu. Hata yeye atakapomwambia hata sitakushangaa tena. Hata yeye sitakushangaa tena. Haleluya. Haleluya. Utajiamini vile ulivyo. Kama hauna vidole jiamini bila vidole. Unasema nimeendea baraka sana. Unajua kwanza vidole. Pengine unaona hauna, haujafika kiwango chenye watu wanasemanga. Utaingia vile ulivyo kwa washamu na utatoka na baraka zako. Katika jina la Yesu Kristo. Nimesema mwaka huu Mungu anatabia na wale watu ambao wanajiamini. Haleluya. Hii maneno ya kuonaga tu huyo jirani yako ananiroga. Sema wewe umroge na maombi. Amen. Ama. Kwa sababu una kwamba wewe ukumbuki neno la Mungu ndani ya samaki kwenye kitabu cha Luka, nimewapatia power. Nimewapatia nguvu na uwezo. Mtakanyaga nyoka na nge na hazitawauma. Tumepewa hiyo authority. Na sasa unaniletea maneno mingi hapa ati ya nini? Ati ni kama wananiroga. Sasa tutakaa na mtu anaroga hapa atakatawa hiyo mbele wa ngoro watu wewe. Bwana asifiwe. Amen. Sasa mimi nakutuma na wewe ukamroge. Sawa? Amen. Na wewe ndaka? Ukamroge. Kumroga ni kusemaje? Kuroga. Kuroga ni kusemaje? Ni kusemaje? Na nitakanyaga ngema ndoka. Na hazitaniuma. Sasa kusema nimekanyagia nyoka chini na nge chini. Si umekanyaga uchawi wote. Haleluya. Angalia mwenzako kumuuliza ulikuwa umekuja kustaki nani na kuroga? Ulikuwa umekuja kustaki nani na kuroga? Mwaka huu tunawaroga. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakaingia mjini, tutaingia mjini. Wacha. Wakituhifadhi hai tutaishi. Ehe. Wakituua tutakufa tu. Ehe.
Lakini watu wameamua. Wataka kufanya kitu kama sijui, kwani wewe ndio unaanza kufilisika. Wewe ndio unaanza kuanguka kibiashara. Shetani ashindwe. Siamini kwa chama lolote. Tutaingia kama kituo na tuue. Lakini waliamini Mungu aliye ndani yao. Hawezi akashindwa. Mungu anatafuta watu ambao wameinuka kwa imani na wanaamini Mungu akiongoza. Kwani yao miguu ilikuwa inatembea ni ya kwao? Ilikuwa ya kwao. Wakasema na kitu hifadhi. Wakitu hifadhi hai tutaishi. Tutaishi. Na wakituua tutakufa tu. Tunajiamini hatuwezi kufa sisi. Endelea. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Kabla ya mapambazuko. Ili wakukaja mapema. Haleluya. Amen. Nunua tuone kama ikunukia hapa kwa kibanda. Shetani ashindwe. Ashindwe. Wakaamka kabla. Basi wakaamka kabla. Ya mapambazuko. Kuanzia sasa amkaka kabla ya mapambazuko. Tunataka kubarikiwa. Kabla ya nini? Ya mapambazuko. Kwanza mwambie Mungu, nimesimama Mungu, ninataka niingie sasa kwa washani. Kwa hivyo kama mwaka huu unataka kupokea baraka zako, onyesha kuamka mapema. Ya mapambazuko. Kwanza unamwambia Mungu ninawaendea washami. Popote unafanyia kazi jua kuna washami. Amen. Amen. Iko hapa kuna washami, Malikiti kuna washami, Korogosho kuna washami. Yaani popote tu unafanyia biashara kuna washami. Na hiyo uweze kuwaendea vizuri. Amka na uende na imani. Haleluya. Jamaa unaenda, jamaa Mungu anaenda na hatua zako. Bwana asifiwe. Sema mwaka huu sitalala. Bwana asifiwe. Amina. Unajua kuna watu hata wakiombewa wabarikiwa na kazi anafanya kama amesukumi. Anakusukumu. Sivyo kama ushawaienda mahali kununua kitu kakuta mtu mwenye anauza ni kama yani analazimishwa. Bwana asifiwe. Amina. Paka unamuuliza kitu unauzaje? Na sasa tunanunua na huu zangu mimi kienda kuuza nitauza aje? Anakwambia mimi sasa siwezi jua. Gemenya. Mimi siwezi jua. Enda utulie na huko, enda ulize na huko. Huyo ni mtu ama ni kiatu? Ni kiatu. Na baby uko hapa na wewe uko hivyo. Kama ni huo mwaka ulikuwa hivyo mwaka uliopita, changamuka. Changamuka. Haleluya. Amina. Changamuka kwa kazi ambayo Mungu leo anaenda kuibariki kwa mikono yako. Haleluya. Haleluya. Usikuwa mtu wa nini? Wakusukumwa. Haleluya. Amina. Uwezi weka biashara na umeudumia watu shuali. Halafu kuja kuniambia wengine wanauza na wewe uuzi. Kuna watu wako na mdomo hata si uchawi. Si ndio? Anaongelezeka customer mpaka una ushaenda mahali unaongeleshwa mpaka unaona hata ukinunua na huko unataka. Lakini uende mahali pengine unauliza kitu. Unajua zamani waulia ulikuwa unamuuliza na yeye anaongea kodododo na huko. Siku hizi wamejua kuongea. Sana sana. Amen. Amen. Anakuita mkubwa, anakuita boss, anakuita hata tumaneno tumaneno anasema haya. Lakini baadaye ukimuuliza hata kuongelesha naongea vitu zake. Haleluya. Kuna mdomo ya kuongea kwa business. Angalia mwenza kumwambia kuna mdomo. Na mdomo. Na kwanza unaweza kufungua kazi na ufunge ukisema umerogwa na si kurogwa. Wewe mwenyewe ndio mrogi. Wewe mwenyewe ndio nani? Wewe ndio mrogi. Haujui kuongea na watu. Na kama unajua huna hiyo, tafadhali tuombe Mungu akupatie neema ya kufanya business. Sidiyo? Akalia mweza kumuliza, hiyo sura yako inaweza fanya business? Hiyo sura yako inaweza fanya business. Si umuangalia vizuri. Sana. Haleluya. Ale. Kuna sura ya kufanya kazi? Ya kufanya kazi. Mana wengine mko hapa sura za watu wengine hapa ni kama za polisi. Kama za jeshi. Sidiyo? Sidiyo? Ama hayo watu wanafurutaga nini huko ile ya kiloni? Unajua wawezi cheka. Sidiyo? Ukijua ni unajua ni shetani anafanyanga sura hivi. Unamwambia Mungu nimeingia. Sasa ninakufundisha. Unapoendea kuingia mwambie Mungu, kwanza niweke nyota ya biashara. Nipatie nyota ya biashara. Nataka niangaze. Niwe na kibali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Maana uwezi weka vitu hapo na wewe mwenyewe ume. Unakuja kuuzia watu vitu na wewe mwenyewe uko na stress na mwenyewe unauzia kwa nini? Muongeleshe hata kama huko na hiyo kitu mwambie haikuangi. Mwambie ilikuwa ikai? Ikaisha. Ndio. Yes. Si mwambie hai unaniuliza kitu kama hiyo uende kwa dupa. Kuna watu wako na roho mbaya anatoka kisirani kwake anapeleka kwa business. Mwambie mwenzako kisirani ya nyumbani usipeleke kwa business. Kisirani ya nyumbani usipeleke kwa biashara. Eh? Shetani sio. Utakawia hapo? Utakaa. Na mwaka huu nitajua wale watu ambao watakuwa wameondokea hivi. Na wale ambao watakuwa wapi? Yaani unasema umerogwa na wewe mwenyewe ndio mrogo. Mm. Wewe unarogaka kazi kwa mawako. Unawafukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo unapoambiwa sana akaamka asubuhi. Kwanza kuamka kabla ya mapambazuko, sasa nakufundisha